Taarifa kama ngombe za baereveri ya teritwari ya Nyiragongo zimekatwa katwa ndani ya viraje Kanyate grupe Mamonigi. Tumeshangaa sana. Mimi nawaza na weye kama journaliste umeona kitendo ambacho kimefanyika mwa viraje ya Kanyate. Mbia viongozi wa inchi tuko na shida kabambi sana. Miezi karibu tano yenye imeisha waliua mfugaji wetu ambao bameita Songa Foste. Tulipana demande ku gouvernement congolais pour que basekilize wafugaji na mafugo yao, hatukupata jibu yoyote. Huyo mfugaji aliuawa na ngombe zake karibu 30 zikabebwa. Sasa tunaomba gouvernement congolais kuchunguza hao watu ambao wanatembea na silaha usiku kama vile mchana, wenye hawako identifier, kuwakamata kabisa na kuwauliza kwa nini wanenda kufanya mazaa kama hii kwa ajili ya kukata ngombe za wakahaji wa teritwari ya Nyiragongo. Na kwa mara wakiiba mafugo ya teritwari ya wafugai wa teritwari ya Nyiragongo, lakini regre kabambi ni kuona ngombe kama vile 15 zaidi ambazo zimekatakatwa miguu, zimeacha vitoto vikilalamika ndani ya kiwanja. Vraiment tunaomba gouvernement congolais kusekirize wafugai wa Nyiragongo. Na hiki kitendo kimefanyika kusisi wakumu wa autochtone wa hapa. Asiye mkumu wanesa mtendea kitendo ya je ujehuru wapata ambao umefanyika ndani ya teritwari hii. Vraiment tunaomba gouvernement congolais kusekirize mafugo na warimashi wa teritwari ya Nyiragongo zaidi. Maana hawa watu ambao wanatembea na silaha wakijita wazalendo si vitu harari kabisa. Si vitu harari ambao vinametendeka ndani ya teritwari hii. Na hii groupement ya Musha, groupement ya Kibati na groupement ya Monigi ni fasi ambao hakuyafika vita. Kwa nini watu wenye wamejita wazalendo wanenya wanaweza fanya kitendo kama hiki?